Mzigo wa maombi juu ya teso lako na baada ya kuvuka teso lako. Mzigo wa maombi juu ya teso lako na baada ya kuvuka teso lako. Nikasema kila mtu ana vita yake ambayo aidha iko kwenye malango ya familia. Na nikasema pia hiyo vita iliyoko kwenye familia haibebwi na kila mtu. Haibebwi na kila mtu. Nikasema katika kila familia Mungu amejichagulia mtu mmoja au ameumba mtu mmoja kwa ajili yake ili abebe wengine au abebe familia au abebe maisha ya wengine ili yaende mahali ambapo Mungu amekusudia. Kwa nikasema unakuta mwaka unapoanza kama hivi, unakuta unachosikia kuomba kwa ajili ya familia na wanachosikia wenzako ni vitu viwili tofauti. Unakuta wewe ndo unang'ang'ana sahi, unasema Mungu angalau katika familia yetu watoto wavuke, si wa kwako, na pamoja na wadada zako na pamoja na wakaka zako. Unasema Mungu angalau wavuke. Lakini unaposema wavuke, Mungu anakuonyesha teso lenu katika uzao wenu, teso lenu katika familia yenu. Na Mungu ni mwaminifu, lazima awaonyeshe, lazima akuonyeshe. Kuna saa atakupa mzigo wa maombi, utakuwa unaomba kwa machozi, utakuwa unaomba kwa kulia, kwa sababu huu mzigo unapokuja hauangalii jinsia, ila Mungu anachoangalia ni wewe umepewa ajenda ya kubeba. Sema amen. Unaweza ukawa ni baba, unalia kweli kweli kwa ajili ya ndugu zako. Yaani ikifika tu swala la ndugu zako, sijui nielezee kwa picha gani ambayo unaweza ukaelewa haraka. Lakini kuna saa ni vitu ambavyo kwa lugha ya kibinadamu havielezeki, namna ambavyo huku ndani unakuwa unasikia ni kitu ambacho huwezi kumwelezea hata mtu mwingine. Namna unavyosikia huwezi kumsimulia mtu mwingine, na ni kipindi ambacho ukiingia hata kama ni kwenye maombi, kinachotangulia ni roho ya machozi. Unasikia tu kulia, na hata ukiimba nyimbo ni zile nyimbo ambazo tunasema ni nyimbo za kuomboleza, ni nyimbo ambazo unaona kabisa huyu aliyeimba kuna mahali alipita, ndio maana Mungu alimpa uwimbo. Kuna mahali alipita, ndio maana akaandika. Yaani ukisikia nyimbo za kucheza paka moyoni unakereka, paka moyoni unachukia, kwa sababu kipindi hicho kinahitaji utulivu wa rohoni kuliko kelele za nje. Sema amen. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa 9, Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza ule mstari wa 9, neno la wa 9 mpaka wa 11. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka kuendelea, anasema ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, e Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Sema amen. Lakini angalia, kabla hajatamka haya maneno aliyotamka huyu mama, ni kitu gani kilitangulia? Biblia inasema alikuwa na uchungu rohoni mwake, na akaanza kulia,
Alipokuwa analia ndo anamwambia, Bwana, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako. Manake alikuwa anamwambia maisha yake, mahali anapopita, vita vyake anayoyapitia, namna ambavyo anatamani Mungu amwangalie, ambavyo anatamani Mungu amuone au amsikie. Ndio maana Biblia inasema akuwa na sadaka za hiyo, alilazimika kwenda na sadaka ya nadhiri, lakini kilichomsukuma atamke ni mahali alipokuwa anapita, ni vita aliyokuwa anapitia naye. Kwa sababu huyu mama alikuwa na mke mwenza ambao wameolewa nyumba moja. Kwa yule mama mwenzake alikuwa na watoto, na baba alikuwa na watoto kwa yule mke mwingine, lakini kwa huyu mama hakukuwa na dalili hata za mimba kuharibika. Kwa yule mama alimtukania utasa wake, alimwaibisha kwa sababu ya utasa wake. Sasa huyu mama anapoenda, maana yake ameishaonja hii vita, ni kama anasimulia vita yake, anasimulia pito lake, anasimulia magumu yake. Sasa unajua, anapoenda mbele za Mungu hapeleki kama maombi ya kawaida, hapeleki kama ajenda ya kawaida, anapeleka ajenda ambayo, anapeleka ombi ambalo anahitaji ukomo wa hiyo vita yake, anahitaji ukomo wa hilo teso lake, anahitaji ukomo wa mahali anapopita. Sema amen. Unajua kuna saa hivi tuko 2025. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, na wengine huwa nawaambia, nasema hivi, hakuna vita isiyokuwa na ukomo katika jina la Yesu. Sema amen. Hata laana ina ukomo. Kuna wakati laana inaweza kuwatesa miaka 5, lakini mwaka wa 6 Mungu hataruhusu hiyo laana mpite nayo. Umeona, kwa mfano hivi tunasukuma haya maombi kwenye hii madhabahu, kuna kitu Mungu anakomesha. Wengine hawezi kuelewa. Unajua, inaweza ikaja semina, lakini si kwa ajili yenu, imekuja tu kwa ajili, ni Mungu anashughulika na madhabahu. Lakini anaposhughulika na madhabahu, na wewe unavuka, na yule anavuka, yule anafunguliwa. Lakini angalia, tunashughulika na madhabahu, lakini kuna watu wanapokea miujiza yao. Sema amen katika Kristo. Sema amen. Nakumbuka siku moja hapa Dar es Salaam, tulikuwa tunaombea madhabahu moja, ilikuwa ni ngumu kwa jinsi ya kiroho, lakini wakati tunaombea, kuna watu walikaa kwenye ndoa miaka 10 hawana mtoto, tumbo likafunguliwa. Akiombea tu madhabahu, tumbo likafunguliwa. Mwaka uliofuata akapata mtoto. Ngoja nikwambie hivi, kila jambo lina ukomo wake, kila vita ina ukomo wake. Kwa huo ukomo unapokuja, au ukomo unapokaribia kuja, Mungu anabebesha mzigo. Inaweza sio katika watu wote, ni watu wachache tu. Yamkini Mungu alitaka watu angalau 100 tu, alitaka labda watu 50 tu, alitaka watu 80 tu ndio washughulika na hiyo madhabahu, mpaka wafike mahali ambapo wameona lile teso la madhabahu limeondoka. Na alikisha kuondoka, unaona kuchanua kwa kanisa, unaona spidi ya kanisa, unaona ongezeko la kanisa. Sema amen. Kesho nitaongoza. Leo Mungu alikuwa ananiambia hata mipaka ya ongezeko la watu kanisani ilishafungwa. Alafu Mungu akaniambia mhakikishe mnafungua. Unajua, wakati naomba mchana nimesikia kitu cha ajabu sana. Anambia hata mipaka ya ongezeko la watu kwenye ibada lilishafungwa. Kwa nyinyi mnaona Wakristo mlio nao Jumapili, sio hao Mungu anaowaona katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna kundi kubwa limezuiliwa na linaachiliwa 2025. Linaachiliwa, wala si wadanganyi. Si kesho tutaomba tena, kesho tutaomba tena, lakini wako wengi wamezuiliwa na hawajui kwa nini wamezuiliwa. Saa imefika, waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa saa hiyo lazima teso liondolewe kwenye madhabahu katika jina la Yesu. Sema amen katika Kristo. Sema amen. Jambo la kwanza leo, ardhi ni sehemu ya nadhiri ya urithi wa familia, kiroho
na kimafanikio katika maisha yako. Ardhi ni sehemu ya nadhiri ya urithi wa familia, kiroho na kimafanikio katika maisha yako. Ardhi ni sehemu ya nadhiri ya urithi wa familia, kiroho na kimafanikio katika maisha yako. Sijui kama kuna watu ambao walipata mpenyo au pako ulipoingia 2025 kuomba toba juu ya ardhi ya kanisa na kutoa sadaka kwa ajili ya ardhi ya kanisa na kushiriki meza ya Bwana kwa ajili ya ardhi ya kanisa. Sijui kama ulipata ufahamu kuachilia sadaka kwa ajili ya ardhi ya familia yako ulipoanza mwaka na ukashiriki meza ya Bwana kwa ajili ya ardhi ya familia yako, au kufunga tu angalau hata siku 3 siku 2 kwa ajili ya ardhi ya familia yako, kwa sababu ardhi inaishi kama wewe na inabadili nyakati kama wewe na inabadili siku kama wewe na inabadili miaka kama wewe. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana hujajenga popote pale. Uko Dar es Salaam, kuna mtu anasema siwezi kuishi Kitunda, lakini wao ulipofika Mungu alikwambia hapa ni pako, umefika. Maana yake alikwisha kuandalia ni pako. Maana yake katika ulimwengu wa roho ni nadhiri ya maisha yako ilifungwa hapo. Sema amen. Kwa nini ile kanisa halikujengwa mahali popote? Kwa nini lilijengwa hapa? Kiroho, nadhiri ya ardhi ni Mungu anaiachilia kabla wewe hujazaliwa. Alijua utakuja kuishi Dar es Salaam. Kwa ulitoka kama ni Kilimanjaro, ulitoka kama ni Mbeya, ulitoka kama ni Kigoma, ulitoka sijui ni wapi, ni Arusha, ulitoka sijui ni wapi, ni Singida, ni wapi, ukajikuta uko Dar es Salaam. Na ndo makazi yako yameanza na maisha yako yameanza na unaishi, umezalia na watoto hapa. Manake hapa ndipo Mungu katika ulimwengu wa roho ulipokuwa unazaliwa, yeye alikutengenezea mahali ambapo ni ahadi ya maisha yako. Ni mahali ambapo hapo ulipo ni Mungu alikusudia uwepo, na hakuna wa kung'oa na hakuna wa kukutoa na hakuna wa kufukuza. Ndio maisha yako yako hapo. Sasa unajua ni watu wachache ambao ndani yao wanakumbuka pia kushughulika na vita ya mwaka kwenye ardhi alionayo. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Umejiuliza kwa nini tulikuwa tunaomba toba kwa ajili ya madhabahu? Unajua adui anapoingia kwenye mipaka ya Mungu, Mungu lazima muondoe ili abariki watoto wake. Angalia kile kitabu kile cha Hesabu sura 27 mstari wa 1 na kuendelea. Angalia Hesabu sura ya 27 ule mstari wa 1 na kuendelea. Anasema hivi: wakati huo wakakaribia hao binti za Serofeadi mwana wa Eferi mwana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase wa jamaa za Manase mwana wa Yusufu. Majina ya hao binti ni majina zao binti za Serofeadi ni haya: Mara, Noa na Hogla
na Milka na Tirsa. Anasema nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya wakuu wa makutano wote mlangoni pa hema ya kukutania, wakasema, baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana, katika mkutano wa Kora, lakini akafa katika dhambi zake mwenyewe, naye alikuwa hana wana wa kiume. Kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake? Kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume. Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zake baba yetu. Basi Musa akaleta neno lao mbele ya Bwana. Bwana akanena na Musa na kumwambia, hao binti za Serofahadi wanena lililo haki, kweli utawapa milki ya urithi pamoja na ndugu za baba yao, na utawapa urithi wa baba yao. Sema amen. Walikuwa nadai urithi, manake kipande cha ardhi. Walikuwa nadai kwa Musa. Unajua wamefika Kanani, lakini hawana kipande cha urithi kutoka kwa baba yao, kwa sababu walikuwa ni binti. Hao binti wakaondoka wakaenda mbele za Mungu. Ni kama vile nasema, kama Mungu alisema nchi ya Kanani ni ya kwetu, aliahidi ni Mungu kwamba nenda kuwapa nchi ijao maziwa na asali. Walipofika kule wakasema, mbona sisi hatupewi? Mbona sisi hatugawiwi? Mbona sisi hatupewi cha kwetu? Wakaenda kwa Musa wakamwambia Musa, kwa sababu baba yetu hakusimama kinyume mbele ya watumishi wa Bwana, ila alikufa katika dhambi zake mwenyewe. Kwa nini sisi tusipewe urithi katika ukoo wetu? Kwa sababu tu baba hakuwa na watoto wa kiume. Walipomwambia Musa, Biblia inasema Musa akabeba ile agenda akaenda nayo mbele za Mungu. Alipofika mbele za Mungu, Mungu akamwambia, hao binti wanena lililo jema, utawapa urithi katikati ya ndugu zao. Sema amen. Unajua waliporudi walikatiwa kipande, wakajenga, wakapanda na miti, wakapanda na mazao, walipewa. Manake katika ulimwengu wa roho walikuwa na nadhiri ya ahadi kwa ajili ya ardhi, wakapewa. Walipopewa wakaendelea kuishi. Ninachozungumza hapa, kuna vita ambayo unatembea nayo imefungwa kwenye ile ardhi ambayo ni nadhiri ya Mungu juu yako. Uwe na hiyo ardhi. Ndio maana sai tunapoomba, kuna wengine Mungu anawapa mzigo kushughulika na ardhi kutoka kule waliko toka. Ndio lile ombi letu la kwanza, nasema shughulika na marango ya familia ya kwenu. Sasa unajua lile ni aina ya maombi ambayo yalifungwa katika ufunuo wa Roho Mtakatifu. Lakini nilipokuwa naongoza yale maombi, nilikuwa na maanisha ardhi ya familia, lakini kwa kona ambayo inaitwa lango la familia juu ya maisha. Ndio maana nilikuwa nasema taja majina ya ndugu zako, maana yake mwaka huu pasiwepo na hiyo vita katika familia yenu, pasiwepo na uharibifu katika familia yenu, kwa sababu Mungu anakutazama mara mbili kiroho. Anakutazama ulipo, anakutazama ulipozaliwa. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Nasema hivi, anakutazama ulipo sahi. Sahi uliko ni Dar es Salaam, lakini kuna rango ambalo umetoka, kuna rango ambalo umezaliwa, kuna rango ambalo umekulia. Wewe na dada zako ambao sahi kila mtu yuko kwa mume wake, sahi nao kaka zako ambao kila mtu sahi yuko na mke wake, lakini kuna mahali mmetokea. Pale mlipotokea ndipo ilipo nadhiri ya baraka zenu, ndipo ilipo nadhiri ya ustawi wenu, ndipo ilipo nadhiri ya kuongezeka kwenu. Kuna saa ukipigana na vita pale ulipozaliwa, Dar es Salaam unastawi. Unapigana na vita pale ulipozaliwa, Dar es Salaam unaongezeka. Unapigana na vita pale ulipozaliwa, uzao wako unaongezeka. Unapigana na vita pale ulipozaliwa, uchumi wako unaongezeka. Sema amen. Katika Kristo, sema amen wewe. Sasa nilipokuwa nasema sukuma hayo maombi,
Manake Mungu anakutazama pale. Wengine wanaishi Mungu anawatazama hapa. Hapana, hapana. Kuna wakati Mungu anasafiri, kwa sababu unaweza kukuta hapa huna vita yoyote, lakini pale ulipozaliwa ndipo ulipotamkiwa maneno ya laana, ndipo ulipotamkiwa maneno ya magonjwa, ndipo ulipotamkiwa maneno ya kutokufanikiwa, kwa sababu yamkini waliuona uzao wa mama yako ni uzao wa baraka. Ndio wewe ulianza na vita toka marangoni mwenu. Hii Dar es Salaam ni matokeo ya kule ulikotoka, ni matokeo ya kule ulikozaliwa. Yesu akupe akili na ufahamu. Tutakapoitisha damu ya Yesu kesho, ayo maroho yapate kukuachia katika jina la Yesu. Limeeleweka mpaka hapo? Sema tena amen. Nasema sema tena amen. Kuna kitu kinaingia ndani yako, kuna kitu naelewa ndani yako. Sasa unakuta umeanza mwaka haujang'ang'ana. Nilikuwa naangalia siku moja Kimara, ulipoanza mwezi wa kwanza kulitokea maombi ya mfungo ya siku 40. Unajua mchungaji alichoagiza? Kila mtu agize udongo kutoka kwao. Ndicho alichofanya. Agize kila mtu udongo kutoka kwao. Na mkileta mniambie, na mkileta mniambie. Ni mchungaji alisema, mkileta mniambie. Watu wakaagiza na watu wakaletea udongo. Siku ya kuombea udongo kulikuwa ni vurugu mechi. Alimwambia Mungu, mwaka huu nataka watoto wangu wafanikiwe. Lakini wanafanikiwa wapi? Kupitia madhabahu. Wanafanikiwa wapi? Kupitia ile madhabahu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nataka kesho kama Mungu aishivyo tung'ang'ane na kule tulikotoka katika damu ya Yesu. Tumeanza leo, lakini kesho tutang'ang'ana. Kwa nini nasema tung'ang'ane? Utaelewa. Wengine kila mwaka wanazika, wengine kila mwaka lazima umwe kwao, lazima mtu apate mateso kwao, lazima apate vita kwao. Mwaka huu tunakataa katika damu ya Yesu. Mwaka huu atukubali katika damu ya Yesu. Kama ulienda kuugusa mwaka jana, mwaka huu hauendi katika damu ya Yesu. Kama ulienda kwenye msiba, mwaka huu nasema hauendi. Nasema hivi, nasema hauendi. Nasema tena hauendi. Nasema tena hauendi. Nasema tena hauendi. Lakini ili usiende, lazima tung'ang'ane hapo. Sema amen. Angalia kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 17 na wa 18, wa 15, wa 18 mpaka wa 20. Angalia neno la Mungu linasema hivi. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 15 na ule mstari wa 10 ngapi nimesema? 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 15 mpaka wa 20. Anasema hivi, angalia hili neno. Anasema, angalia nimekuwekea mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuingizavyo leo, nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate na amri zake upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri vileo, hakika mtangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu vileo, kwa nimekuwekea mbele yako
uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo asiondoke, sema amen. Usiondoke, sema amen. Nasema hivi, Mungu lazima ujue katika familia yenu. Kuna wakati ukiona Mungu anakusukuma kuomba toba kuru likotoka, ujue anachotafuta ni ile ahadi ya baraka zake ipate kutimia. Inaeleweka mpaka hapo? Kuna wakati Mungu anakuletea msukumo, unaomba toba, anachotafuta ni kitu gani? Unaomba toba, anachoulizia kwako ni kitu gani? Anatafuta mpenyo. Kwa sababu Biblia anasema alipokuwa anawapa nchi ya Kanani, aliwapa baraka mbele yao, lakini pia aliweka mauti, aliweka laana, aliweka uzima. Alafu anasema hivi, yani mkikaa na kuabudu na kutulia na kunifuata na kutii sauti yangu, anasema mema yatatokea, baraka zitatokea, uzima utatokea. Lakini anazungumza Mungu huyo huyo, anasema mtakapogeuka na kuandama miungu mingine na kuiabudu, anasema mauti itatokea, laana itatokea, mabaya yatatokea. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa nisikilize, kuna wakati Mungu anaimiza moyo wako, anaimiza kutoa sadaka. Kuna watu ambao kabisa Mungu anawaambia toa sadaka kule ulikotokea, tolea sadaka kule ulikozaliwa, tolea sadaka kule ulikoolewa. Au anakupa neema mpaka ya kusafiri kwenda kubeba ardhi. Anachosukuma ni kitu gani? Mungu ameuona uaminifu wako, lakini wale waliopewa ile ardhi ya familia, wale waliopewa ile ardhi ya ukoo, waligeuka, walifanya kitu ambacho kiko kinyume na Mungu. Kwa unaona, unapita kwenye changamoto fulani, unakemea uchawi, haupo. Unakemea mapepo, hayapo. Unakemea nguvu za giza, hazipo. Alafu wakati unaona vita saa hiyo, Mungu anakuletea tubu kule ulikotoka, tubu kule ulikozaliwa, tubu kwa baba na mama. Unaingia kwenye toba, unaona vita inaondoka huko. Unaingia kwenye toba, unaona vita kwa watoto inaondoka. Unaingia kwenye toba, unaona vita ya uchumi inaondoka. Unaingia kwenye toba, unaona ile hali ulikuwa unasikia ya ukame wa kiroho ndani inaondoka. Unabaki unashangaa. Kwa nini? Mungu akitangaza baraka, baraka zake azichangamani na laana. Baraka zake ni takatifu, na kwa sababu baraka zake ni takatifu, anaimiza waombaji kukaa kwenye nafasi ili zile vita ziachie. Zikiachia, kuna mpenyo wa kiroho wa wewe kustawi na kuongezeka unatokea ghafla. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa kesho ni zamu yetu. Ninakuacha uondoke, dakika zimeisha. Msisikilize kwa kustarehe, muda umeisha. Nimewaanzishia. Kesho nataka tungangane hapo, kwa sababu ni kitu Mungu ameniagiza. Kwa tutangangana dabo na ardhi ya kanisa. Kwa kiweza, leta sadaka mbili. Chukua sadaka kwa ajili ya ardhi ya kanisa, chukua sadaka kwa ajili ya familia ya kwenu, na Mungu atatuponya. Acha niwe na kiasi. Nimekuanzishia njia ya kupita. Ukifika nyumbani, usiombe chochote, anza kung'ang'ana na kule ulikotoka. Sema amen. Wewe utamwambia tu, Roho Mtakatifu, ninaomba maombi ya nyumbani nilikozaliwa. Mwambie tu hivyo, atakupa.
na nitakuombea hapa. Haya, pita mbele nikuombee moja kwa moja. Beba na vitu vyako, ukitoka hapo ni nyumbani. Mnamkaga kwenye maombi saa ngapi? Leo saa 9, na kila mtu ataamshwa. Yaani hata kama unakoromaga utaamshwa. Panga tu mstari vizuri. Usikae nyuma ya mwenzako. Nataka kumuibia mfukoni nini? Agenda yangu kesho Jumamosi, nimekumbuka funga. Nimesemaje? Usitie huruma. Mimi sikuonee huruma. Si unataka kuvuka? Mimi mbona nang'ang'ana na madhabahu? Vitu vyangu vimesimama, ninang'ang'ana na madhabahu. Wewe kufunga tu unaona shida? Funga. Lakini unachong'ang'ana na ardhi ya kuruliko zalio na ardhi ya kuruliko orewa, kama umeorewa au kuruliko, hiyo ndo agenda ya leo usiku na ya kesho jioni. Na tutang'ang'ana nayo kisawa sawa. Sasa unapoomba kwa ajili ya ardhi ya familia, angalia ile vita ya kwenu. Kama ni mauti, mwambie Mungu, sikubaliani na mauti. Mimi nimesema mwaka huu hatuendi kuzika, na ni kweli hatuendi kuzika. Haleluya. Nimesema hivi, mwaka huu hatuziki na hatuendi kuzika. Tukisha tubu, Biblia inasema Mungu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, naye ugairi mabaya. Lakini maanisha, nimesema hivi, maanisha. Hapa nimewafundisha tu kidogo, lakini maanisha, na Mungu atakutendea, na Yesu atakutendea, na Yesu atakufanyia. Inua mikono yako, sema, Bwana Yesu, niko mbele zako katika damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa ajili yangu mwenyewe katika damu ya Yesu, kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya familia. Naomba toba katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Naomba toba kwa ajili ya ardhi ya wazazi iliyobeba hiyo vita, katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu. Nenda madhabahu. Naomba chupa moja ya maji. Inua tu. Njoo hapa mwanangu. Naomba tuseme, Bwana Yesu, tunatubu kwa ajili ya maji. Tunayageuza kwa damu ya Yesu. Ubatizo wa rana aliobatizwa nao kwenye familia aliotoka, tunaufuta. Aya, aga. Aga. Nasema aga. Nasema aga. Hii miguu tunaikomboa. Tunaikomboa. Aya, aga na kuondoka. Amtakaa kwake. Amtakaa kwake. Amtakaa kwake. Amtakaa kwake. Amtakaa kwake. Amtakaa kwake. Mliwafunga pamoja na ndugu zake. Leo Yesu anamfungua.
panda chini haraka, panda chini haraka. Aya, jikunjie na kuondoka. Na muombaji mmoja mwenye hasira, ng'ang'ana ubinti avuke. Hayuko hapa. Hamna muombaji ili usiombe kwa kunong'ona. Simuona mimi ninavoombea kwa nguvu. Huyu hayuko hapa. Ng'ang'aneni mpaka avuke. Inua mikono. Sema damu ya Yesu. Kemea kwa nguvu mpaka avuke. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Mlete na huyo honesty. Na tumtoko kijijini. Ubatizo wa rana waliokubatiza nao kutoka kule kijijini, tunaifungua miguu hiyo, rana iondoke. Haya, vuka, vuka. Njoo nawe. Ubatizo wa rana uko kwenu ulikozaliwa. Toka, toka, panda chini haraka kwa damu Yesu. Endelea tukuombea. Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Amtamtesa, amtamtesa. Ninatangaza hukumu. Huyu dada weko huru. Hatua zako zifunguliwe, maisha yako yafunguliwe. Ninatamka ukombozi, ninatamka uponyaji, ninatamka kuwekwa huru katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea tu kukemea, msimuinue mpaka afunguke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka ukombozi. Yesu, usimwache, usimwache kwa damu ya Yesu. Amen. Sema Bwana Yesu, ninasimama kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninaomba katika jina la Yesu, ile ratiba ya saa 9 usiku, Yesu, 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 Yesu. Ninaomba kwa neema ya Roho Mtakatifu, weka agenda, weka agenda, weka agenda ya marango, ya ardhi, ya familia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uharibifu uliosimamishwa, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Leo ni siku ya kutoka kwa familia yetu na ndugu zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila vita iliyoinuliwa kwa miaka mingi, ninatamka sasa kwa damu ya Yesu, uponyaji wako na ushuke kwenye familia yetu kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Nenda madhabahuni, tuseme tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amua Yesu juu ya hiyo vita usiku wa saa 9. Kila roho zilizopambana na sisi kwa muda mrefu, nazikataa, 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 nazikataa kwenye hiyo ardhi kwa damu ya Yesu. Ninabeba ule uhusika wa leo kuvuka, wa leo kuponywa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Yesu, usinyamaze kwa ajili ya ardhi ya familia ya kwetu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na ijulikane ya kwamba wewe ni Bwana unayetuponya, unayetukomboa, kwa damu ya Yesu. Na ijulikane, na ijulikane kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua tu mikono yako sasa. Mungu, ninawaombea watumishi wako, ninawaombea watoto wako katika damu ya Yesu. Ile vita ya kwao ukaibebe mwenyewe. Saa 9 usiku ni muda wa agano la maombi. Yesu, kila mmoja unajua ajenda katika rango alilozaliwa. Mwaka huu ni mwaka wa kusogea, ni mwaka wa kusogea, ni mwaka wa kukimbia, ni mwaka wa watoto wetu kufanikiwa, ni mwaka wa watoto wetu kusimama, ni mwaka wa marango yetu kupokea taarifa njema. Mauti isihubiriwe, mauti isitangazwe katika damu ya Yesu. Nami ninaomba Baba, kila mmoja kampe neema ya kuomba hiyo saa 9 usiku. Kampe neema ya kuomba saa 9 usiku. Roho ya toba ikawe juu yake, na akavuke, na akavushwe, na akavuke, na akavushwe. Angalau Bwana Yesu, kila mmoja risari moja likasimame juu yake, ni katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen.